kawa, paukwa pakawa. Vipi hali yako? Jina langu ni Eje kutoka Paukwa. Shule yetu ni nzuri sana. Inatusaidia kugundua mambo tunayoyapenda kufanya. Shule yetu pia inatusaidia kuboresha vipaji vyetu kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye. Jumatano ni siku ya klabu shuleni. Mimi, Kim, Pendo na Tili ni wanachama wa klabu ya uandishi wa habari. Tili anapenda klabu ya muziki pia. Tili ni msakataji dansi hodari. Jumatatu na Ijumaa, klabu yetu hutoa habari kwenye gwaride. Jumatatu, tunawasilisha habari kwa Kiingereza na Ijumaa, tunawasilisha habari kwa Kiswahili. Baadhi yetu tunapenda kutafiti na kutafuta habari kutoka shuleni mwetu. Wengine wanapenda kusoma habari. Kuna wachache wetu wanapenda vipindi vya mazungumzo. Ninapenda kukusanya habari kupitia kuzungumza na watu. Njia hii ya kutafuta habari huitwa mahojiano. Nimewahoji karibu walimu wote shuleni mwetu. Tarehe 3 Mei ni siku ya uandishi wa habari duniani. Hii ni siku maalum kwa wanahabari wote. Katika klabu yetu ya uandishi wa habari huwa tunangoja siku hii kwa hamu. Mwaka huu, klabu yetu iliandaa hafla maalum kusherekea siku hiyo katika shule yetu. Tuliamua kuandika habari kuhusu baadhi ya waandishi wa habari tuliowapenda. Pia tulikubaliana kukusanya picha za wanahabari hao ili tuonyeshe kwa shule nzima. Tulifurahi sana. Mwalimu wetu wa Kiingereza alituomba tufanye mradi huo katika vikundi. Mwalimu wetu wa Kiingereza ndiye mlezi wa klabu yetu. Nilifurahia sana kufanya kazi pamoja na marafiki zangu Kim na Tili. Kabla hatujaanza, mwalimu wetu aliomba kikundi chetu kifanye jambo la ziada. Alitaka Pendo awe mtangazaji mkuu wa sherehe hiyo. Unaweza kukumbuka wakati ambapo uliomba kuwakilisha darasa lako? Ulihisi vipi? Timu yetu ilichagua kutafiti na kuandika kuhusu Zain Vaji. Zain ni mwanahabari wa Kenya ambaye alipata kuwa mwanahabari wa kimataifa. Kulikuwa na mengi mazuri ya kuandika kumhusu Zain. Zain alikuwa Mkenya wa kwanza kuwa mtangazaji katika CNN. CNN ndilo shirika la habari kubwa zaidi duniani. Kwa sababu ya kazi hiyo, ilimbidi aondoke nchini Kenya na kuhamia Amerika. Je, unajua kuwa Zain hakuwahi somea uandishi wa habari shuleni? Safari yake ya kufika CNN ilikuwa kwa sababu ya bidii kazini. Haikuwa rahisi kwa Zain kwa sababu alipambana na ugonjwa wa ngozi unaoitwa psoriasis. Ugonjwa huu ulimtia wasiwasi alipopitia vipindi vya uchungu. Zain aliogopa kuwa hangeweza kuendelea kufanya kazi yake. Hata hivyo, Zain hakufa moyo kwa sababu ya hali yake ya afya. Alikuwa amekata kauli kufaulu katika kazi yake ya wanahabari. Nafasi ya kwanza ya kufanya kazi kama mwanahabari ilikuwa katika radio ya Capital FM. Hii ilikuwa muda mchache tu baada ya kumaliza masomo katika shule ya sekondari ya Hillcrest. Akiwa Capital FM, alifanya kazi ya kujifunza mengi kadri alivyoweza. Baadaye, Zain alijiunga na kituo cha habari cha KTN. Alikuwa msomaji habari kwenye televisheni. Akiwa KTN, Zain alikuwa na wasiwasi zaidi kwamba hali ya ngozi yake ingekuwa tatizo kubwa. Familia yake ilimsaidia kupambana na ugonjwa huo pamoja na kumtafutia matibabu. Siku ya uandishi wa habari duniani iligeuka kuwa bora kuliko tulivyofikiria. Kila mtu alifanya kazi kwa bidii sana ili kufanikisha siku hiyo. Timu zingine ziliwasilisha habari za waandishi wa habari wa zamani na wa sasa. Siku hiyo ilikuwa ya kupendeza sana. Tunasubiri hafla ya mwaka ujao kwa hamu kuu. Mwaka ujao tunapanga kumwalika mmoja wa wanahabari mashuhuri. Je, unafikiri tunapaswa kumwalika mwanahabari yupi? Tukutane wakati wa hadithi nyingine ya kusisimua kutoka Paukwa. Kwa heri! Paukwa, pakawa.